Jehovah. Jehovah. The God of our Lord Jesus. Mungu wa Bwana wetu Yesu. He has spoken with me. Amenena pamoja nami. He has spoken with me. Amenena pamoja nami. Regarding the coming of the Messiah. Juu ya kuja kwake Masia. The coming of the Lord. Kuja kwake Bwana. And that is why I am here today. Na ndio maana niko hapa leo. If the Lord ikiwa Bwana has spoken with me. Amenena pamoja nami. About the coming of the Messiah. Juu ya kuja kwake Masia. Then basi, what has the Lord said? Bwana amesema nini? The Lord said. Bwana alisema. That the pulpit of Jehovah. Ya kwamba madhabahu ya Jehovah. Has gone a full circle. Yameenda mduara kamilifu. Like we saw in the Bible. Kama vile tulivyoona katika Biblia. And that now we have arrived at a place. Na ya kwamba sasa tumefika mahali. Where the priesthood. Ambapo ukuhani. They have reached where Eli reached. Wamefika mahali alikokuwa amefika Eli. Eli and his sons. Eli na wanawe. When there was no fear of the Lord. Wakati hapa kuwepo na kumcha Bwana. When there was corruption in the house. Palipokuwepo na ufisadi katika nyumba ya Bwana. In the altar. Katika madhabahu. When there was malpractice. Palipokuwepo na matendo maovu. During sacrifice. Wakati wa kutoa dhabihu. And that there is sexual immorality today. Na ya kuwa kuna dhambi za zinaa leo hii. In the church. Katika kanisa. Just as there was in the house of Jehovah. Kama vile ilivyokuwa katika nyumba ya Yehova. When Eli. Wakati Eli. Was watching over the house. Alipokuwa akisimamia nyumba. This is the hour. Hii ndiyo saa. At which Jehovah is preparing the nations. Ambapo Jehovah anayaandaa mataifa. That these are the days. Hizi ndizo siku. When the Lord has commanded purification. Ambapo Bwana ameamrisha utakaso. That the church may purify. Ya kwamba kanisa nalikajitakase. And that no one knows the day. Na ya kuwa hakuna mtu ajuaye siku. Not even the hour. Wala saa. For the coming of the Messiah. Ya kuja kwake Masia. That there is not going to be any announcement. Hakuendi kuwepo na tangazo lolote. That this is the only announcement. Ya kuwa hili ndilo tangazo la pekee. For the church to begin preparing the way. Wa kanisa kuanza kuandaa njia. For the coming of the King of all kings. Kwa ajili ya kuja kwa mfalme wa wafalme wote. And the Lord of all lords. Na Bwana wa mabwana wote. That when the king comes. Ya kuwa mfalme atakapokuja. He may find a way prepared. Apate njia iliyoandaliwa. The conversation between Jehovah. Mazungumzo kati ya Jehovah. And the bride of Christ. Na biharusi wa Kristo. The conversation. Mazungumzo. Contained in the vision of the two wedding rings. Yaliyomo katika maono ya pete mbili za harusi. Every time there is going to be a wedding. Ni ya kuwa kila mara kuendapo kuwa na harusi. There must be wedding rings. Lazima kuwepo na pete za harusi. That every time. Ya kuwa kila mara. The wedding rings are ready. Pete za harusi ziwapo tayari. That means the preparations. Hiyo yamaanisha kwamba maandalizi. For that wedding have been completed. Ya harusi hiyo yamekamilishwa. And that means that that wedding. Na hiyo yamaanisha kwamba hiyo harusi. Can take place. Sasa yaweza kutendeka. Any time from now. Wakati wowote kuanzia sasa. The wedding ring in the sky. Pete za harusi angani. They announce the wedding of the Lamb.
zinatangaza harusi ya mwanakondoo. And they are spiritual wedding rings. Na ni pete za harusi za kiroho. And when the Lord put them at the entrance to heaven. Na wakati Bwana aliziweka kwenye kiingilio cha mbinguni. In other words, he said. Kwa maneno mengine alisema. That for you to enter here. Ya kwamba kwenu ninyi kuingia hapa. You must enter through this wedding. Lazima muingie kupitia harusi hii. Don't wait for another entry. Musingoje kuingia kwingine. Don't miss the wedding of the Lamb. Musikose harusi ya mwanakondoo. And that the day of the wedding of the Lamb. Na ya kuwa siku ya harusi ya mwanakondoo. The day of rapture. Siku ya unyakuzi. The day of snatching away. Siku ya kunyakuliwa. When that day comes. Wakati siku hiyo itakapofika. It will be irretrievable. Haitarudiwa tena. Irreversible. Haitarudiwa mara ya pili. Unchangeable. Haitabadilika. So we rather prepare. Kwa hivyo afadhali tujiandae. And prepare wisely. Na tujiandae kwa hekima. The Bible says. Biblia inasema. That when the Messiah comes. Ya kwamba wakati Masihi anapokuja. He shall snatch the golden church. Atalinyakua kanisa la dhahabu. The golden wedding rings in the sky. Pete za dhahabu za harusi angani. They are purified. Zimetakaswa. Purified gold. Dhahabu iliyotakaswa. And yet they are spiritual wedding rings. Na ilihali ni pete za harusi za kiroho. So the Lord is using them to announce. Kwa hivyo Bwana anazitumia kutangaza. To the nations of the earth. Kwa mataifa ya dunia. That behold, look. Kwamba tazama. The dispensation of the Holy Spirit. Majira ya Roho Mtakatifu. Is right here. Yako papa hapa. Listen to me. Nisikize. If you don't enter. Ikiwa hautaingia. The Messiah. Masia. Will be ashamed. Ataibishwa. A second time. Mara ya pili. He was ashamed on the cross. Aliaibishwa msalabani. And if you don't enter. Na msipo ingia. The devil will laugh. Shetani atacheka. The devil will say. Shetani atasema. Ha ha. Then what was the cross for? Atacheka na kusema. Kwa hivyo sababu ya msalaba ilikuwa gani? He went to the cross. Alikwenda msalabani. And they received the Lord. Na wakampokea Bwana. And they failed to enter. Na wamekosa kuingia. The devil will celebrate. Ibilisi atasherekea. I want you to understand. Nataka mkaelewe. The gravity of your salvation. Uzito wa wokovu wenu. The veracity of your salvation. Unyeti wa wokovu wenu. How critical your salvation is. Jinsi wokovu wenu ulivyo nyeti. Don't fool around. Usifanye michezo. With your salvation. Na wokovu wenu. The smile on the face of the Lord. Tabasamu kwenye uso wa Bwana. The smile on his face. Tabasamu kwa uso wake. Depends on you. Unakutegemea wewe. Depends on how you walk. Unategemea vile unavyotembea. That nobody lie to you. Asikudanganye. That you should just be like everybody else. Ya kwamba uwe tu kama mtu mwingine yeyote. The joy of the Lord. Furaha ya Bwana. The reward of the Lord. Zawadi ya Bwana. After the cross. Baada ya msalaba. Depends on you. Inakutegemea wewe. On your salvation. Inategemea wokovu wako. If you will enter. Ikiwa utaingia. Then the Lord will celebrate. Basi Bwana atasherekea. He will tell the Father. Atamwambia Baba. Look at the fruit. Tazama lile tunda. Of the cross. La msalaba. Look at the fruit. Tazama tunda. Of the work. La kazi. That I did on the cross. Niliyoitenda msalabani. But if you don't enter. Lakini msipoingia. The Lord will be ashamed. Bwana ataibishwa. A second time. Mara ya pili. Listen to me. Nisikizeni. When Jehovah. Wakati Jehovah. Was removing them from Egypt. Alipokuwa akiwaondoa Misri. Removing the children of Israel. Akiwaondoa wana wa Israeli. From Egypt. Kutoka Misri. They had never been to the promised land. Hawakuwa wamewahi kuwa katika nchi ya ahadi. So it was difficult. Kwa hivyo ilikuwa ngumu. For them to know. Wao kupata kujua. How to get there. Jinsi ya kufika kule. And Jehovah. Naye Jehovah. In the book of Numbers chapter 9.
Katika kitabu cha Hesabu mlango wa 9. Jehovah. He raised for them. Aliwainulia. A heavenly host. Jeshi la mbinguni. A heavenly host. Jeshi wa mbinguni. He raised the fire. Aliwainulia moto. By night. Wakati wa usiku. And the cloud. Na wingu. By day. Wakati wa mchana. That they may be led. Ya kwamba wakaongozwe. That the heavenly host. Ya kwamba jeshi wa mbinguni. May become the magnetic compass. Afanyike smaku ya mwelekeo. That they may know which direction. Ili wakajue ni mwelekeo upi. That when the cloud lifted. Ya kwamba wakati wingu liliinuka. They packed their things. Walifunganisha virago vyao. And they followed. Na wakafuata. When the cloud settled. Wakati wingu lilitulia. They opened tent. Wakafungua hema zao. And they encamped. Na wakapiga kambi. In so doing. Katika kufanya hivyo. They could reach the promised land. Wangeweza kufika inchi ya ahadi. But today. Lakini leo. The church of Christ. Kanisa la Kristo. Has also entered. Nalo pia limeingia. The wilderness of repentance. Jangwa la toba. And the church. Na kanisa. Is on a journey. Liko kwa safari. To the promised land. Ya kuenda kwa inchi ya ahadi. The church. Kanisa. Is on a journey. Liko kwa safari. To the promised land. Ya kuenda kwa inchi ya ahadi. And the Lord. Na Bwana. Has raised the two wedding rings. Amezinua zile pete mbili za arusi. As the heavenly host. Kama jeshi la mbinguni. That if you will focus. Ya kwamba ikiwa utalenga. And follow. Na kufuata. And follow. Na kufuata. And follow. Na kufuata. And follow. Na kufuata. You will enter.